Mimi naitwa Bagayo, ni Mwazabe, ninaishi bonde la Ufa ya Dachini, ninayo utaalamu mbalimbali. Ninafanya kazi kama professional ya nyayo ambao ninaweza kujua nyayo ya mnyama wa kike au nyayo wa dume au nyayo gani au mdudu gani mkito inafahamu nyayo. Yangu ni BGS, nalinda msitu. Mgeni hawezi kuja kufanya kazi kwa mazingira ambayo yeye ajui. Ya pili, mzao anatumika kwa sababu mazingira ambayo anayeishi anaelewa vizuri, na baada ya kuelewa vizuri anajiwekea utaratibu ili aweze kufuata utaratibu yale anaheshimu eneo lake.